Maji niendelee kufahamisha katika taarifa zetu ya KTN. Mimi ni mwanamke aliye kwenye misheni na naamini siku moja nitakuwa rais wa taifa hili. Mtazamaji, haya si maneno yangu ila ni ya maneno ya mbunge Gathoni wa Muchomba ambaye anasema malengo yake hasa ni kutumikia wananchi waliomchagua na ya vitisho vya kisiasa kutokana na msimamo wake thabiti. Makala ya Mwanamke Ngangari leo hii inamwangazia Gathoni wa Muchomba. For the welfare and the society of the society and the just government of the people, I, Gathoni wa Muchomba, say no to an oppressive bill. Huenda huu ndio ulikuwa mwamko mpya mbunge wa Githunguri Gathoni wa Muchomba aliposimama kidete bungeni mwaka jana na kuupinga mswada wa fedha licha ya kuwa ulikuwa ukipigwa upatu na idadi kubwa ya wabunge walio serikalini. Kulingana naye, mswada huu ulikwenda kinyume na matarajio ya wapiga kura na hakuwa tayari kuwasaliti. Lakini kile kilikuwa kinaniudhi sana ni kuona tukileta sheria ya pesa, ile inaitwa finance proposal, ambayo instead of kuleta GMR, guaranteed minimum return, ile tuliwaahidi wakulima wangu wa majani chai na wakahawa na wa maziwa, ni kwenda tunaenda kuongeza ushuru juu kutoa mapato yao, na tuliwaahidi ya kwamba tutawainua, tutaongeza mapato yao. Hiyo mimi nikasema liwe liwalo, hiyo sitapitisha. Nikaandika mpaka barua, nikauliza chairman wa committee ya finance aangalie, na nikaahidiwa, wewe relax, hizo masheria zote za kuongeza ushuru ya wakulima tutatoa. Lakini wakati finance bill ilimalizika kule bunge kuangalia, mimi nikaona bado hiyo sheria iko, na nikaiangusha na nikakataa kupitisha, na hata ikirudishwa saa hii nitaangusha tena. Umahiri anaosema umekuwa ndani yake na haswa kutokana na malezi aliyopokea utotoni. Mzaliwa huyu wa wadi ya Kamuthai, kaunti ya Kiambu, kwa familia ya watoto wa zaidi ya mama mmoja, anamwenzi sana kakake mkubwa anayeamini ndiye kielelezo cha ushupavu wake. Tulikuwa tunasomea shule moja inaitwa Kewairia Primary School huko kwa Mwanamke, na nilikuwa na uchokozi sana. Mimi ni wale watu ambao ni outgoing sana, napenda kuongea, kucheka, I'm always happy, ni kama babangu alikuwa kama mimi. Lakini nilikuwa nachokoza sana, nikichokoza nakimbilia my elder brother, ananiulizia, yani anani defend. Mama alikuwa anafanya kazi kwa Mwanamke Girls High School. Mama yangu akaanza kwenda kumfulia nguo principal kama msaidizi. Hapo ndipo akatuhurumia, akatutafutia pahali kidogo tu ya servant quarter, tukakaa hapo. Mimi nilikuwa that time nasomea St. Anne's Liuki, it's a precious blood school, na tulikuwa na shida sana. Wakati huo mama yetu alikuwa na struggle kutupatia chakula, kutusomesha. Wengine wetu tukakosa masomo, wengine wetu tukasoma. Sasa ukiniona mimi nikipigania mtoto maskini, Iko kitu inanisumbua. Mtangazaji huyu wa zamani litikisa mawimbi ya redio kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017 kupitia kipindi chake kilichopatanisha familia zilizokuwa zikizozana. Kabla ya kuhisi kuwa alihitaji nguvu zaidi ili kuleta mabadiliko katika jamii, akachaguliwa kuwa mwakilishi wa kike Kiambu kwenye uchaguzi wa mwaka 2017. Wa Muchomba ambaye utampata shambani mara kwa mara ikiwa hayuko kazini, anaimiminia sifa familia yake kwa kumshika mkono katika utendakazi wake. Mimi sipigi siasa ya usiku kwa sababu mimi ni mke, na nimekubaliwa na bwana yangu nifanye siasa ya namna hiyo, na sifanyi siasa kwa vilabu za pombe, na sifanyi yale sarakasi na onanga ikifanywa na wanawake katika ulingo wa siasa, kwa sababu mimi niko na heshima yangu, na mimi ni bibi, na mimi ni mama wa watoto, na niko na heshima zangu. Kuanzia kupigania hadhi ya kina mama wanaojifungua kupitia mradi wake wa heshima uzazi hadi kutetea wakulima haswa wa maziwa na kahawa, wa Muchomba amelipa swala la elimu kipaumbele. Ameafikia kujenga jiko maalum kwa madhumuni ya kuhakikisha lishe kwa wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza Githunguri. Kuna huyu mtoto ambaye mama yake anaweza kumpakia chakula, lakini kuna mwingine ametoka kwa boma ya wale watu wanatusaidia kwa maboma zetu. Acha nikwambie, sisi wa Githunguri, sisi ni watu ambao tumebarikiwa na Mungu. Kila boma tuko na ng'ombe 2-3.
lakini tuko na watu tumeandika kwa maboma zetu ambao wamekuwa part of that community. Hawana mashamba, wamezaa watoto na watoto wanasomea mashule yetu. Hawa watoto wako na njaa kwa sababu hawana mashamba. Kwa hivyo nikarealize, ninataka kusaidia huyu mtoto ambaye mama yake yuko na ng'ombe, lakini kuna huyu wa mfanyakazi ambaye hana chakula na hana ng'ombe. Kwa hivyo huwezi equate, huwezi leta pamoja hawa watoto. Sasa nikaona ni vizuri nilete a lunch program ambayo italeta hawa watoto pamo, ndio watoshane, ndio improvement iende juu. Wa Muchomba ambaye muonekano wake umekuwa kipekee katika siku za hivi karibuni. Hii kofia yangu. Na kuonekana kujihusisha na baadhi ya wabunge upinzani chini ya mwavuli Team Ground. Anasema na shabaha anayolenga maishani. Pigwa, kudharauliwa, hiyo ni hali ya maisha. Na hiyo inanipea nguvu niendelee kwa sababu hata Biblia huwa inanipatia nguvu ya kwamba wale ambao wanapigwa sana, wale ambao wanadhulumiwa sana kwa kusimama na ukweli, Mungu huwa anawainua. Yapo kwa sasa nguvu kazi yake iko kwa wananchi wa Githunguri. Yeye ana imani kwamba siku moja atakuwa rais wa taifa hili. It is my dream that one day, one time. Sijui ni lini lakini one day, one time, I will be the chief executive of this wonderful nation. Cecilia Wakeshomathuva, KTN News.